Je, kama ningepiga kelele, nianze kutukanana na watumishi wengine, ningekuwa wapi leo? Watu wangenitambua vipi? Maana tayari nishatamka mabaya, yatatengezeka vipi? Leo nakupa siri moja. Ukikamatwa sana na jambo katika roho yako ama katika maisha yako, nyamaza. Nyamaza kimya. Nyamaza tu. Mwambie Yesu, sasa endelea na kazi. Sasa endelea na kazi. Pigia Yesu makofi. Mimi upenda kuhubiri na shuhuda. Niko na watoto wakubwa, msichana wangu ni mkubwa hata ashazaa, huyo ndio firstborn, na kuna kijana maana wao ambaye anamfuata pia, naye ana watoto, na kuna pia anayemfuata na wengine. Hawa watoto wangu wakati nilipokuwa nimeokoka, ndio nimeokoka sasa. Sasa naingia katika uchungaji. Kanisa likaanza bungulunu. Mimi ni mchungaji, lakini watoto wangu hawatambuliki. Wanakula mguka, wanastarehe zao, na hiyo njia wanayokaa wakifanya starehe zao ndio watu wanapita wakija kanisani. Nikasema haya sasa Yesu, fanya wewe kazi. Fanya wewe hiyo kazi. Maana ile njia ambayo watu wanakuja nayo, huyu mtumishi anajua, tumekuwa naye muda mrefu. Sasa watu wakija kanisani, wengine wananichukulia vibaya. Sasa wengine unakuta mtu anainua mkono na kusomea, hebu tusomee Timotheo wa kwanza 3 hapo kuendelea 4 hapo, inasema mtu asiyeweza kuitunza nyumba yake. Sasa hii huyu jamaa mbona mtu asiyeweza kuitunza nyumba yake atakuwaje askofu? Inabidi unanyamaza bila kuongea. Namwachia Yesu. Pigia Yesu makofi. Atakuwaje? Lakini nilinyamaza kimya. Hivi ninavyoongea na wewe, kila mtoto ana kazi yake. Pigia Yesu makofi. Niliomba nikamwambia Yesu, tenda vile unavyotaka. Na kama umeniita mtumishi niaibike, wacha niaibike. Waliacha hizo starehe, wako busy sasa hivi, kila mtu yuko busy na mambo yake. Pigia Yesu makofi. Lakini kama ningesikiza watu niseme mimi sasa ni mchungaji gani, wacha nifunge kanisa. Nifunge kanisa sasa, watoto wangu mbona wanafanya hivi? Nifunge kanisa, niseme hakuna tena kanisa kwa ajili ya watoto wangu. Lakini muhimu ni kuomba. Unaweza kuwa huko hapa mama, huko hapa mzee, sote ni wazazi. Unaweza kuona watoto wako wanaharibika kwa ajili ya wewe umeokoka. Ni jaribu tu la shetani lisikushtue. Wewe songa mbele na Yesu, uone kama Yesu ataiacha nyumba yako. Pigia Yesu makofi. Songa tu mbele na Yesu, mwambie Yesu, huko nyuma sitaki kujua. Wewe mimi nasonga na wewe. Na wakati huo ndio tulikuwa tunasafiri na mtumishi Maundu, mara tuko Kakamega, mara tuko Busia, mara tuko Mumias, tuko na yeye kwa seminar hizo za Times TV. Watoto wangu hawaangaliki, lakini nilimwambia Yesu, angalia wewe. Sasa namshukuru Yesu, maana mimi ningechukua kiboko hata niwachape, nisitasaidia nini? Ama niwafukuze niwanyime sima, itasaidia nini? Wale sima, lakini omba, mwambie Yesu, shughulika na nyumba yangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna wakati katika maisha yako wewe na mimi, kuna wakati machozi yako yatatoka, ama utatiririkwa na machozi. Lakini sio kwa sababu ya uchungu wala shida ulizonazo, bali machozi yao yatakuwa ya furaha kwa sababu Yesu amejibu maombi yako. Pigia Yesu makofi. Kuna siku machozi yako itatoka. Machozi ukilia, lakini sio machozi ya shida, sio machozi ya lawama, sio machozi ya kukosa lolote, bali ni machozi ya raha kwa sababu Yesu amekukumbuka na amejibu maombi yako. Wenda ikawa ni mume wako haji nyumbani, watoto wako hawaonekani, lakini siku moja utacheka. Amen. Na machozi yatatiririka. Amen. Kwa sababu Yesu amejibu yale maombi ulikuwa unaomba. Pigia Yesu makofi. Unajua wengi tunatarajia kujibiwa instant. Unaomba leo,
unapata majibu jioni. Na hii ndio imepoteza wengi sana katika makanisa. Naenda kwa mtumishi fulani, huyo ni mkali sana huyo. Huyo akiomba tu jioni inatendeka. Ni sawa, hiyo ni miujiza. Lakini kwa Yesu, Yesu anajibu siku ile anataka. Je, unaweza kuvumilia ungoje ya Yesu? Ama wataka vya saa hiyo hiyo? Igia Yesu makofi.